tuseme kama story yako yenye wasewa li enjoy sana, you can catch the show on YouTube. Ilikuwa ni auogopi. Watu wanaogopanga. In fact, last time ulikuwa hapa, ulikuwa unasema, wakati mulikuwa kwa hiyo contract yako ya kitambo, ulikuwa unasema, amkuwa mnaiba kwa graves za Waluya na watu wa Western. Ndio. So, technically, una believe hizo mavitu watu wogopa ziu happen? Eh, zinakuwaga. Mimi mwai kuwa siku moja nimeenda kutoa jeneza Kisumu huko Homa Bay. Sema outsourcing. Sasa nilipokuwa katika hiyo shughuli zangu, yes. Tukatetemeka kwa kaburi sana. Kwa ndio kutetemeka. Sasa ikabidi ya kwamba tumeshindwa kuondoka pale. Sasa ilibidi mzee mmoja wa Kijaluo akakuja pale. Ndio akuja akatuambia mmeshikwa na tumeshikwa na spirits ambazo auzioni lakini natetemekea pale. Okay. Sasa ilibidi wakatupiga fine. Tukubali kutoa fine ndio wakatupaka mafuta. Na hiyo kitu ikatuachilia. Na mkatoka. Na tukatoka. Hii pia kisi pia. Nimewahi fanyikiwa hivyo. Kisi pia ni mabadman. Yao ni mabadman sana. Hizo beliefs ziko. Na si beliefs ni ukweli. Pia hata kwa Waluya pia ni hivyo. Eh. Na sasa kama hizo beliefs ziko na unaziamini. Kuna moja tumesema hapo ati ukivaa sweta ya red na utoke nje kunyeshe utapigwa na radi. Na naona uko na suti ya red. Uzuri kulikuwa kunyeshi. Kuku wana selective zenye zinafanya kazi na zenye hazifanyi. Kuna zile zinafanya kazi lakini most of them zile zinafanya kazi. Hizo beliefs nyingi zile zinafanya kazi. Kwa mfano ukikuja town unapataga watu wanafanya karata ama kamari. Unapata, yes. Mtu anakuambia hii ni simba, hapa hakuna. Ikienda hivi ni gani? Wewe unasema ni hii. Hapo anakukonfuse na dawa. Wewe unakataria hii. Lakini ukienda kufungua anakuambia umepoteza. Na pesa yako inaenda hivyo. Umepoteza. Lakini sasa kuna difference gani ya uchawi na hizo? Kuna zenye zina happen by default na forces of nature ama kuna zenye ziko inspired na uchawi? Because tukipiga nayo story uliniambia kama hiyo job yako ya kitambo, your former employer. Ilikuwa self employment. Mulikuwa mnatumia madawa fulani za kufanya. Lazima unatumia dawa kwa sababu sasa unajua pale unaenda kulini na maiti. Na unajua maiti ni kitu ambaye utapatana na maiti ya aina nyingi. Kuna ile imegongwa na gari, kuna ile ilikufa kawaida. Sasa ili uende upate udini ile maiti, lazima uwe na nguvu fulani ambayo itakuwezesha kudini na ile maiti. Okay. Our expert in supernatural affairs, I kulikuwa unasema, we umesikia experiences za watu wametokwa na, sijui, ni mnyama kumbe. Kwa kichwa. Hizo story ni story za unapigia ujamaa, unapatana nao, ama ni story za ukweli? Hizo ni story real. Mngekuwa na time, tuseme season wa, tuseme wale watiriki, wanatairi, ndo vitu kama hizo most to happen. Kama kuna incidents fulani naikumbuka, place inaitwa Majengo, huko Mbale, kuna polisi alimwaga hiyo pombe yao. Alirogwa akatembea uchi kutoka Majengo hadi place nyingine, place mbali karibu 10 kilometers. Hadi baba yake akalipa ng'ombe ndo akarudishwa sawa. Kuna hata kuanga na hata kitu tu simple, kuna hiyo gonjo inakuanga hapa kwa ulimi. Huwa tunaita sijui aina jina ya kizungu inaitwanga buhindi. I think naelewa kwa nini Kibera anaogopa Waluya, but endelea. Hiyo ugonjwa wanasemanga sana wanashukungu, even though inakuanga narrative false ati wale kuna mama wazee fulani wao wanashuku ati wanatupa viindi ama wengine wanaitanga vigumba. Sasa hiyo ni ukipeleka hospitali utibiwe, udungwe shindano utakufa. Lazima utibiwe na jiko ingi, yani na jivu ingine traditional. Ukipeleka hospitali tu udungwe sindano unakufa. Kuna watu wamefanyia operation, watu wamepata mawe kwa tumbo. Na hizi vitu hazikuangi karata kwa sababu kama sahi watu walikuwa naamini ati yeye unaweza oshwa mguu, sema kama ile permanganate. Uchawi ni complicated. Si ndio? Uchawi iko. But sasa superstitions ni uchawi ama ni kitu separate? Ni kama kuamka na mguu mbaya. Unajua kuamka kwa mtu pia kunategemea ule mtu mmekutana naye asubuhi. Kuna mtu anaweza kupatana naye asubuhi akuletee kisirani mzima mzima. Kwa hivyo hata unapoamka mwenye mnakutana naye wa kwanza asubuhi unachunga sasa ni nani sana.
Oh, ndio watu wa kuuza kama watu wa Gikosh wanasemanga wewe ndio customer wangu wa kwanza. Ukikosa kubai anaweza umia siku yote. Eh. Yeah. Na hizo swara zilitoka wapi? Hizo si swara kuna spirits na kuna dawa ambayo watu wanatumia. Kwa mfano ukikuja hapa Nairobi, unapataga wale wamama wamekuja kuuza vitu. Ama mtu ametoka Kisumu, amekuja kununua vitu Gikomba, mtu ametoka mahali fulani amekuja kununua vitu Gikomba. Lakini kidogo tu kama mbebe mzigo yake anasimamisha kwa na mtu. Huyo mtu akimsalimia tu hivi umemsalimia unakwama. Huyo mtu sasa anaanza kukupea maneno yako. Kidogo kidogo anakuambia roho ya Bwana amesema toka hapa uende baka pale, uende ukisema baba yetu aliye mbinguni sema mara saba. Sasa ukienda hivi ukisema baba yetu aliye mbinguni, vile tu umeanza step ya kwanza na usiangalie nyuma, huyo ameamka ameenda. Hiyo ni dawa. Sikuchanganyikiwa sio kuchanganyikiwa. Mtu una confusiwa tu. Kwanza amekusalimia, ni mtu alikuja na dawa tu hivi amekusalimia. Na nakwambia hii mizigo yako ni mzuri sana na utaenda kuuza na utafanikiwa. Lakini kabla hiyo nataka nikuwekelee baraka. Sasa nakwambia enda ukisema baba yetu aliye mbinguni mara saba, ukifika pale urudi. Sasa wewe ukipiga tu hivi huyo ameenda. Ni dawa. How would you explain? Kama saa hii ulikuwa unanipigia story ya wewe ya team kigrow up, ulikuwa mnaambiwa ati ukiamka ufanye nguo hivi, hiyo ni kismat mbaya. Yeah. Ni juu ya kuamini hiyo kitu sana. Unajua what you believe is what you possess. Na ile mambo ambayo uta believe, hiyo ndio utakuwa naye. Ni kama watoto wa ukambani, wengi wao wamezaliwa na uchawi, yani wamelewa na uchawi. Sasa lazima hiyo beliefs iko. Aya, na sasa kama wewe saa hii for example, in your former business. Sasa hii ungekuwa kwa hiyo biashara ungekuwa unaumia juu siku hizi wanafanya kitu inaitwa cremation. But sasa kwa hiyo biashara yenu ya kitambo, kama ile watu wanaaminingi kama Ike alikuwa atuambia ati kuna ati acha nitapiga hiyo story ya Ike after hii. Hiyo ya kuogopa watu wa mededi away from dawa. Amkuwa mnapatana na hizo kisirani za kawaida kama kukutana na huo mzee. Eh, nimepatana, unajua kama hiyo maiti mimi nilikuwa na deal naye wakati huo, nimepatana na mambo mengi sana ya kama nilikuwa siku moja nimeshinda kushika maiti hapa Mayo ikisafirishwa Kisumu. Hiyo maiti ilikataria kabisa, ikataa kutoka. Najaribu kuitoa pale kwa kile ikataa, ilibidi nitoroke. Unaona yeye kuja ikataa. Ikabidi sasa unatoroka. Ilibidi sasa nitoroke. Hiyo ni hasara. Hiyo ni hasara. Hii nitoroke. Sasa kwenda kulala, hiyo beliefs ndani inaanza kukufuata. Unaona kwa mfano mjaluo, huwezi uwa mjaluo na uende mazishi yake. Hiyo maiti huwezi kubali kuzikwa. Hiyo maiti inaliaga mpaka wajue kenye kilime happen. Ukiwa hapo, sasa watu wanafaa kujua ideally mwenye aliwa huo msee yako hapo. Wao lazima watajua. Ike, hizo stories za wasee kwenda final journey ati msee amekwama ati hataki kwenda ushago. You really believe in that? Unajua wasi wanaweza sema ati superstitions ni za msi labda hajasoma high level of education. Wewe ni mzito wa kampo bana. Unajua the fact that kuna the good, lazima kuna the evil. Na before hizi vitu zote zikuje, we were Africans na tulikuwa na vitu zetu, beliefs zetu. Sasa bado tuko nazo. Kama hiyo maiti kama I had my uncle mwenye maiti walifika mochari hapa siti mochari wakapata wamepita wameenda mbele. Walikuwa nampeleka Western. Wamepita wameenda mbele just because kulikuwa na mtu alikuwa kwa gari mwenye huko anasikilizana naye akikuwa hai. The same thing unaonanga hata mtu akikufa wanasemanga ufuate zile vitu alisema. Kama kuna wengine anasemanga unizike kwa bibi wangu wa kwanza, wewe ukijifanya umzike kwa bibi wa pili atakata hata songa. Hizo vitu happen. Gari ina iko sawa completely, wanacheck kila kitu. But lazima kuna mtu, hata kuna wale wa mama wazee wanasemanga, wao ndo wanakujanga wana slap maiti. Wanaambia release watu. Ndio sasa gari inaanza kutembea. Ni ukweli. Una agree na story? Na kweli. Si wote mmoja imetokea hapa siku moja hapa town. Msichana mmoja mkamba ameenda mzee wake amemfunga. Sasa wewe umeingia kwa rojini umeendelea na ile kitendo ukakoma ndani. Sasa ukishakoma lazima sasa mzee akuje ili aongee ile kitu utapigwa faini ili sasa mpale mtokane. Na si walisema hiyo ni propaganda. Si propaganda inashikanaga. Ni kweli. Kulikuwa na historia watu walikuwa ni conman game ya. Not conman game.
Ni makosa sana kwanza kucheza na msichana mkamba. Ukicheza na msichana wa kamba unacheza na kitu hatari. Unaweza jipata umekwama. Ni kweli inakuwa mashaka. Kuna mtu mimi najua rafiki yangu alikuwa na ukitaka tu kufunge bibi yako akwame. Mimi najua mtu ndakupeleka kwake na ifungwe ikwame. John.